Hello guys, mambo vipi? Natumaini mko poa. Na ni wazima wa afya na ningependa kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya Precious Tifa Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii ya Precious Tifa Fashion and Design. Kwa sababu Precious Tifa Fashion and Design sisi hatuchagui wala hatubagui, basi tunakuwekea vitu vizuri sana ambazo unaweza kuviangalia na ukapendeza sana. Jamani, leo katika chaneli yetu nimeweza kukuandalia kitu kizuri sana. Unajua ni kitu gani ambacho nimeweza kukuandalia siku ya leo? Kuna aina ya kofia ambazo zimetoka kwa mwaka huu 2023. Ni kofia nzuri ambazo unaweza kuvaa na gauni lako na ukapendeza na ukaweza kutokea mahali kokote kile. Unajua ni aina gani ya kofia ambazo nimeweza kukuandalia siku ya leo, ama ni kofia gani ambazo zina trend kwa mwaka huu 2023? Basi ningependa uangalie video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea ni aina gani ya kofia ambazo zimeweza kutoka kwa mwaka huu 2023. Kama we ni designer, kama we ni fashion, unapenda kuvaa na kupendeza, nina imani ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho utaweza kujifunza kitu. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia channel hii ama video hii, basi ningependa kwanza ni kuombe ubonyeze hayo maandishi ambayo yako mkono wako kulia ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapoupload video, basi wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Kama tayari umesha subscribe, basi ningependa kusema asante sana kwa kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design, na endelea kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design, kwa sababu Precious Tifa Fashion and Design sisi hatunaga mbambamba wala hatunaga kazi mbovu, bali tunakuwekea vitu vizuri, vitu ambavyo ukiviangalia na unaweza kujifunza aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa mchana, unaweza kuvaa usiku na ukapendeza sana. Kabla ya kuendelea mbele, kwanza ningependa kuomba kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kutambua ama kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kama nilivyosema mara ya kwanza, jamani, kuna aina ya kofia ambazo zimeweza kutoka kwa mwaka wa 2023, na kofia ya kwanza ni hiyo hapo ambayo inakuja. Hiyo ni kofia ya kwanza, ni kofia nzuri ambayo unaweza kuvaa jamani, kama huyo ambaye amevaa na amependeza sana. Kuna aina nyingine ya kofia kama hiyo ambayo unaweza kuvaa na gauni lako kama hivyo na ukapendeza sana. Kuna aina ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka wa 2023, mishono ya vitambaa kama hiyo tunayoiona ile pita, ni mshono wa kitambaa na ni mshono mzuri sana. Kuna aina ya mshono kama huu ambao mbele uko hivyo, unaweza kufunga mkanda, na nyuma uko aina kama hii ambayo tumeiona, unaweza kuvalia na bodysuit yako kwa ndani na ukapendeza sana katika mtoko wako wote unaotaka kutoka. Wale ambao wanapenda kuvaa nguo za vitenge ambao ni nguo za tight, kuna aina ya mshono kama huu ambao umeweza kutoka kwa mwaka wa 2023, ni mshono mzuri sana na unapendeza sana. Aina ya mishono simple jamani, hiyo ni mishono simple ambayo ni mizuri na unaweza kuvalia mchana ama usiku na ukapendeza sana katika mtoko wako wote. Kuna aina ya nguo kama hiyo jamani, hiyo nguo nyekundu ni nguo nzuri ambayo inampasua, unaweza kuvalia wakati wa usiku au wakati wa kutoka na ukapendeza sana katika vazi lako hilo la nguo yako nyekundu. Mishono ya kitenge kama hiyo ni mishono mizuri na inapendeza sana ukifungia na kilemba chako kwa juu ukatoka usiku ama mchana na unapendeza sana katika vazi lako hilo. Kuna aina ya mishono kama hiyo, mishono ya batiki ambayo unaweza kuvalia na mtandio kwa juu ama kilemba kwa juu ukafungia ukabeba na pochi yako kama hivyo ambavyo tumeona, ni mishono mizuri na inapendeza sana. Kama jamani nilivyosema mara ya kwanza, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea.
Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kuna aina ya mishono kama hiyo ambayo kwa wale ambao wanapenda kuvaa simple, kuna aina ya mishono kama huo ni mishono mzuri na unapendeza sana na unaweza kuvaa wakati wote, unaweza kuvaa mchana ama unaweza kuvaa usiku na ukapendeza sana katika vazi lako hilo. Kuna vazi la kuchanganya kitenge pamoja na kitambaa plain kama hiko, hilo ni vazi zuri na linapendeza sana kwa sababu ni simple sana. Kwa wale ambao wanapenda nguo za simple, jamani, hiyo ni nguo ya simple, ni nzuri sana. Kuna aina ya nguo kama hiyo, hiyo ni nguo ya kitenge na imekuwa kwenye mikono mikubwa, ni nguo nzuri na inapendeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka wa 2023. Aina ya mishono kama huo ni mishono wa sketi na blouse, ni mishono mzuri na unapendeza sana wa rangi nyeusi ambao unaweza kubebea na pochi yako nyekundu kama hivyo ambavyo tumeona na ukapendeza sana katika vazi lako hilo. Kuna aina ya mishono kama hiyo, hiyo ni mishono ya evening. Leo nimeweza kukuchanganyia kidogo na mishono ya evening. Ni mishono mizuri ambayo unaweza kutokea evening ukienda na party na marafiki zako, ukienda kwenye gradu, kwenye grad na ukapendeza sana. Kuna aina mwingine mshono kama huo ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kuna aina sketi na blouse kama hiyo ambayo unaweza kuvaa mchana ama usiku na ukapendeza. Hiyo nguo ni nguo ambayo inaweza kutokea mahali kokote katika na marafiki zako na ukapendeza sana katika vazi hilo. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka wa 2023. Kama huo ni mshono mzuri wa kitenge ambao unaweza kuchana nyuma sketi yako ya taiti na ukapendeza sana. Mshono simple kama huo ambao tunauona ni mshono simple ambao unapendeza sana. Unachotakiwa kukifanya kwa sasa, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo na pita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kuna aina ya mishono simple, jamani, ya vitenge. Kama huo ni mishono simple ambao unaweza kuchana kushoto na kulia, ukaepana na kitambaa chako na ukapendeza sana katika vazi lako hilo. Kuna aina nyingi ya mishono kama hiyo ambayo tunaiona, ni mishono mizuri ambayo unaweza kumechi wewe na rafiki yako na ukapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huu ambao unaweza kuchanganya na kitambaa plain kama hivyo ambavyo tumeona amechanganyia na kitambaa plain, amependeza sana, na wewe pia unaweza kuchanganya na kitambaa plain kama hivyo na ukapendeza sana. Kuna aina ya mshono mizuri kama huo ni mshono mzuri na unapendeza sana ambao unaweza kuvalia na mtandio kwa juu na ukapendeza sana katika vazi lako hilo. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka wa 2023. Kama huo ni mshono wa taiti, kwa wale ambao wanapenda kuvaa mishono ya taiti, mishono simple ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kuna aina mishono mingi imeweza kutoka, kama aina mshono huo ni mshono mzuri ambao unaweza kuvaa kwenye wedding yako yoyote na ukapendeza, ama evening yoyote na ukapendeza katika vazi lako hilo. Hivyo basi, ningependa kusema asante kwa kunisikiliza na nikutakie siku njema. Asante, endelea kufuatilia.